Naomba uniambie ukweli. Yule ni ndugu yako sio ndugu yako? Ni rafiki zako wewe. Na unajua unachokitaka kwenye moyo wako. Wewe na mimi ambaye anataka siku kupande kwa raha. Hivi kwa nini unalazimisha nifanye kitu kabisa? Kitu changu za jua. Kutufaidisha sio. Bebu utaniua kwa raha yangu. Na mbona mnapiga mke wangu kuliko? Umefika pale umeona wada umetoa macho Tanzania kitu gani? Nimetoka huko kwa ajili yako. Urafiki tunapoteza muda wetu tunakuja hapa tuna cha kufanya. Huko mambo ya kupiga kelele ni mambo yako. Kuna jambo gani kugombana? Na kujua kuliko wewe unavyojijua. Wewe unasema nini? Tunarudi chat na leo. Mimi nilikuwa naongea masuala ya kazi, kuna message imeingia pale nilikuwa namjibu mtu. Basi kwanza kama kuna mambo ya pesa huko. Naomba nione message. Na moyo wa chuma.